Ilia ndani ya mioyo yetu na zaidi baba tukakubali na ndio maana tunanyekea Bwana mbele za uso wako. Wewe ndiye Mungu baba unastahili sifa ya Mungu na kusifiwa. Wewe ndiye Mungu ambaye hakika kila wakati na kila saa uko pamoja nasi baba mahali hapa tulipo mfalme. Na zaidi Bwana ninakabidhi eneo hili lote. Ninakabidhi baba ibada yote hii mfalme. Ninakabidhi katika damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Na zaidi Bwana ukatutembelee Bwana ukatuguse. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni ukaseme na kila mmoja. Ukaseme nasi wasi baba mfalme wa mbinguni. Na zaidi Bwana ukaguse kila mmoja mfalme wa Bwana wa majeshi. Baba wewe ni Mungu ambaye Bwana uko pamoja nasi muda huu mzuri. Na ndio maana tumeacha vyote tumekuja kwako Bwana. Na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni tunakuhitaji. Na zaidi ukakutane na mahitaji yetu asubuhi ya leo mfalme. Tazama tumeleta mioyo yetu baba mfalme wa rehema. Na mioyo yetu baba tunaimimina kwenye madhabahu yako. Na zaidi Bwana tunaona utayari wetu mfalme wa mbinguni. Na zaidi baba kama si wewe hata asubuhi hii tungekuwa wapi? Maana amani yako ikatawale ndani ya mioyo yetu. Furaha Mungu baba tunahitaji. Nguvu zako baba tunahitaji. Uponyaji wako baba mfalme wa mbinguni tunahitaji. Baba tunahitaji baba kufunguliwa katika minyororo ya yule adui shetani ibilisi. Tunakata mmoja hadi nyingine katika jina la Yesu. Tunavunja kila maroho machafu ya kuzimu. Maroho yasiyo na hekima yatoweke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunavunja kila madhabahu za ubaya na ukatili katika nchi yetu na mahali pote duniani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Bwana, kuna wengine saa hizi Mungu baba wanatusikia kupitia Radio Upendo pamoja na TV online pamoja Bwana na TV Upendo Bwana asubuhi ya leo. Baba wafungue mioyo yao mfalme. Na zaidi wengine wako majumbani na wengine wanaelekea makazini mwao kwenye magari yao wamefungulia Bwana. Kuna wengine baba wamefungua runinga zao wakitutazama katika nchi yetu hii na sehemu nyingine zote. Na zaidi baba mfalme wa mbinguni ukawabariki. Na zaidi Bwana ukawabariki wanapokwenda kusikia ujumbe wako asubuhi ya leo kupitia Bwana kwa mtumishi wako mfalme wa mbinguni mchungaji wetu baba mfalme wa rehema mchungaji Mwambeta. Ninamweka mikononi mwako asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni. Na zaidi Bwana ukawe pamoja naye mfalme. Na neno ambalo Mungu analokwenda kulinena Bwana baba ni ujumbe kutoka kwako mfalme. Ukatupe uponyaji, ukatupe utayari, ukatupe ushindi, ukatuwezeshe Bwana, ukatupe kibali ya Mungu mfalme wa mbinguni. Waliofungwa wakafunguliwe, waliogonjwa wakaponywe, walio safarini Bwana roho za mauti na ajali zishindwe. Na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni wengine wako katika mateso na vilio, wengine Bwana wamo kwenye mahangaiko na taabu, na wengine baba ni ombaomba barabarani saa hizi mfalme. Na zaidi Bwana ukawafunike kwa damu yako na hata na watoto ambao ni yatima mama wajane, na wengine wote Mungu mfalme wa mbinguni Bwana ukawakumbuke waliomo katika shida mbalimbali mfalme wa majeshi. Na zaidi baba nikikumbuka hata nchi yetu hii naiweka mikononi mwako. Na zaidi baba mbele yetu kuna tukio la uchaguzi. Wote baba naweka mikononi mwako mfalme wa mbinguni. Na zaidi tukikumbuka hata rais wa Jamhuri wa Muungano na wa serikali za mapinduzi ya Zanzibar na wengine wote wanaohusika katika serikali hii. Baba wote naweka mikononi mwako Bwana asubuhi ya leo. Hili waende maofisini wakiwa na amani Bwana. Wewe ndiye mlinzi wa walinzi wa mambo yote katika nchi yetu. Na zaidi Bwana tutembelea asubuhi ya leo na kanisa lako Mungu mfalme watumishi wako. Maaskofu wote Mungu mfalme wa rehema na askofu wetu baba Alex Giazi Malasusa na yeye namweka mikononi mwako asubuhi ya leo na wakuu wa jimbo na wengine wote baba mfalme wa mbinguni. Tunajikabidhi kwako asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni. Baba tazama leo asubuhi tutembelee Bwana ukaguse mahali na mahali. Na wengine wanaenda makazini, wanafunzi wanaenda mashule na vyuo, na wengine sehemu mbalimbali Bwana nakabidhi yote mikononi mwako. Na zaidi baba tunapoianza ibada hii nikimkumbuka hata mchungaji wa usharika huu ambaye ni daktari Eliona Kimaro na yeye namweka mikononi mwako. Na zaidi maono ambayo Mungu amempa katika hili kanisa. Mungu baba kaonekane wewe mfalme Bwana wa majeshi. Baba niseme nini, sina la kusema bali nakushukuru kwa sababu wewe Mungu ni upendo na ndio maana umetupenda Bwana. Na ninakabidhi vyombo vyote vinavyorusha matangazo na ibada hizi asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni. Baba kawabariki Mungu na kuwapa nguvu na afya njema na hekima na busara katika kazi yako. Na zaidi baba mfalme wa mbinguni neema yako itutoshe, neema yako itufunike, neema yako itupiganie, kila atakayeingia humu asingie bure.
na roho zile za mazoea zishindwe kwa jina la Yesu. Bali Mungu tunapoingia tuingie nawe, na tunapotoka Baba tutoke pamoja na wewe, na tunapokwenda sehemu mbalimbali tupate baraka zako. Ni katika jina Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina. Siku ya leo tuseme amina. Amina. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kwe. Yesu, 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 Yesu namwamini, nimemwona, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi, ahadi zake kwe. Zake kweli, ahadi zake, hajawahi kusema uongo, ahadi zake, ahadi yeye hadanganyi, ahadi zake, ahadi zake kweli, zake tunakiri ahadi zake, ahadi tunasema ahadi zake, ahadi zake kweli. Na kweli ahadi zake ni za kweli. Mungu sio kigeugeu hata aseme uongo. Hebu mpigie makofi mengi mengi asubuhi ya leo. Mshangilieni Bwana kwa sababu leo amekutoa kwenye giza, amekuingiza kwenye nuru yake. Hata leo tukaonana ni amani tupu. Haleluya. Hebu tupongiane mkono wote asubuhi ya leo, tupongiane mkono. Sio rahisi sasa kukutana wote pamoja tukawekeana mikono hivi, lakini hapa ni ushindi mkubwa. Sema amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na zaidi kwa niaba ya mchungaji Daktari Eliona Kimaro, ninachukua moyo wa upendo na unyenyekevu kuwakaribisha kwenye ibada hii ya masifu asubuhi ya leo, na zaidi nikiwashukuru sana praise team ambao Mungu anawatumia kwa nafasi yenu. Tumikieni Bwana kwa moyo wa furaha. Songa mbele. Kuamka kwenu asubuhi alfajiri sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Amen. Lakini Mungu anajua wajibu wenu. Kila mmoja hapa Mungu anajua wajibu wako. Hata kuacha. Mwambie jirani yako Mungu hata kuacha. Kwa hiyo Mungu huyu ni wa amani kweli. Na Mungu awabariki hata hao mafundi mitambo wana Elia pamoja na wenzako wote pale, na keri ya rumu yote iliyoko pale makao makuu. Mungu awabariki sana pamoja na mkurugenzi wetu na wengine ambao mnahusika kwenye YouTube, na Mungu awabariki na wana kamera wote wanajitahidi kutafuta picha. Na hiyo si kazi ndogo, kila dakika jicho liko kwenye akili na ufahamu. Sio kazi ndogo, naweza kaliona ni jambo la kawaida hili, lakini kazi ambayo kwa kweli inahitaji nguvu yake Mungu. Hata pale mlioko juu na nyinyi wote kupeleka hivi vitufe vile virungu na kuweka sawa sawa, na hiyo yenyewe sio kazi ndogo. Mungu awabariki sana katika hilo. Na huyu aliyekuwa anapiga makarai hapa, na yeye Mungu naye ambariki, na yeye anatumia nguvu, anatumia busara. Sio kazi ndogo. Sema amen na watu wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na Mungu awabariki sana. Pia nikikumbuka kwamba kuna t-shirt ambazo zimeandikwa just do it. Kwa hiyo uipitie pale, iko kitega uchumi. Unaweza ukajinunulia wewe mwenyewe na ukanunulia na wengine ambao Mungu amekupa kibali kuwanunulia. Na pia kuna diary nzuri ambazo unaweza kupitia pale, na mambo mengi yako pale ambayo ukimuulizia Bwana Mwalwisi atakupa kila ambacho wewe umekipele umeenda pale kukitaka.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Pia nitambue uwepo wa watumishi Good Luck ambaye yuko katikati yenu, pia pamoja na Msumeni yuko katikati yenu, na ninafurahi sana kumuona mchungaji anakuwa chombo kipya anafyatuliwa kila dakika kila siku. Na jana alisema neno, sio kila siku ni Jumatatu. Sio kila siku ni Jumanne. Sio kila siku. Na huwa sinasemaga kila Jumapili nasema ibada imeisha, hutaiona kama hii tena. Na wala mwaka kesho haitafanana na leo. Haleluya. Mwaka kesho haitafanana na Jumaa ngapi? Ijumaa ya leo. Na leo ni siku ya maombi. Kwa hiyo nenda umebeba maombi kwa dhati. Mungu yuko pamoja nawe. Nisije nikamaliza maneno. Wachungaji, tunajua wahubiri watu naongea sana. Karibu mchungaji, karibu kwenye madhabahu. Hebu mpigie makofi mengi mengi mtumishi wa Bwana mchungaji wetu Mwambeta. Leo anamalizia. Anamalizia zamu yake leo hii. Hebu piga tena, hebu msibanie banie. Pigie, mpigie, mpigie, mpigie. Pigie Bwana, mpigie Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusalimiane tena hewani namna hii, tupungiane mikono. Tunaweza tukampigia Bwana Yesu makofi, ishara ya shukrani zetu mbele za Mungu. Tunamshukuru Mungu, tumeendelea na muda mwema na mzuri nyumbani mwa Mungu. Kama alivyozungumza kiongozi wetu wa ibada jioni ya leo, Evening Glory, tutamaliza semina ambayo tumekwenda nayo kwa siku tano. Mungu akitupa neema, kesho asubuhi tunaanza safari, tunarudi kule Mbeya. Na ninaomba pia maombi yenu kipekee sana siku ya Jumamosi nikifika Mbeya. Siku ya Jumapili nitaungana na baba askofu, baba yangu askofu anayenilea kule Mbeya. Tutarudi tena Morogoro kwa ajili ya mkutano mkuu wa Wamoravian wa Mashariki na Pwani, au Mashariki, jimbo la Mashariki, tukimaanisha diocese ya Mashariki, ambapo tutakuwa na uchaguzi wa baba askofu. Moravian iliyoko Zanzibar na Moravian iliyoko Mtwara, Lindi, iliyoko Dar es Salaam, iliyoko Pwani, iliyoko Morogoro na viunga vyake vingine vyote. Tunategemea kuwa na uchaguzi wa baba askofu. Tamkeni neno. Mimi ni wa madhabahu ya kwenu, lakini pia nina sehemu kwenye kanisa hilo. Ninawaomba nikiwaalika kuomba. Tusaidie kuomba ili tuingie salama na tumalize salama. Amen. Tufungue Biblia zetu. Biblia zetu kitabu cha Kutoka sura ya 14, tunasoma mstari mmoja tu. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari mmoja. Mstari ule wa 25. Mstari wa 25. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari ule wa 25. Katika utatu nawatangulia kusoma maneno ya Mungu. Biblia inasema, kayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Na tukimbie mbele ya Israeli. Na tukimbie mbele ya Israeli. Kwa nini tukimbie? Kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Tutasoma na mstari mwingine unaofanana na huo, lakini sina uhakika kama tutakwenda kwa undani kwa mistari hii. Liko jambo ni la maana pia kulijua. Tunapozungumza habari za impossibles, na tulikubaliana kwamba impossibles maana yake
ni mambo ambayo kwa akili za kibinadamu yamekataa. Formula na kanuni zozote zimekataa. Tulikubaliana hivi, kama upendi kuelewa impossible kwa mtazamo huu, elewa impossibles kuwa ni mambo ambayo umeyafanya kwa muda mrefu, yamekuchosha, lakini haujapata matokeo yake mazuri. Tumevua samaki usiku kucha. Tena ona Petro zilizotumia. Akasema Bwana mkubwa. Yaani kwa mara kwanza ndio nimeona Biblia ime Petro anamuita Yesu kwa namna nyingine kabisa. Bwana mkubwa. Usiku kucha tumetafuta samaki hatujapata. Lakini kwa neno lako wewe Bwana mkubwa, ukiona umechoka, hauna matumaini, ukiona umetafuta fedha, ukiona umeukata umasikini kwa muda mrefu, ukiona umetafuta watoto, umebembelea tumbo la utasa kwa muda mrefu, ukiona umetafuta ulichokitafuta kwa muda mrefu haujakipata, mwambie Bwana mkubwa, kwa akili yangu nimegota, lakini kwa sababu ya neno lako wewe nitashusha nyavu. Na ndio maana tulikubaliana, ukisikia sauti inayotoka upande wa pili, shusha nyavu. Safari ajenda sio yako tena. Shusha nyavu. Shusha nyavu. Mwalimu mmoja nimemsikiza ni Mzambia. Yule mwalimu kidogo engineer Mushi. Sikumuelewa kabisa ile sentensi yake ya kwanza, ya pili. Nilikuja kumueleza, kumuelewa aliporudia mara ya tatu. Akasema hivi, Mungu ana tabia. Ukiona umetafuta wachumba kwa muda mrefu, yani umetafuta wachumba hawaji kwenye 18 zako, unatafuta hawaji 18 zako, anza kutafuta Mungu anakaa wapi. Kwa sababu Mungu mara moja moja huwa anatembea na wachumba za watu. Ngoja tuzungumze taratibu. Zamani ikatokea injinia Mwisho nataka kuoa. Usitafute kwenye Facebook. Usitafute kwenye Facebook. Anza kuwa na tabia ya kumtafuta Mungu anapita kona gani. Na huwa Mungu anaeleweka anapitaga kona gani. Anaeleweka. Kama unafikiri nakutania, kajiulize, kwa nini Yuda alimuuza Yesu kiraini? Alijua engo za Yesu. Ndio maana aliwaambia, twendeni Getsemani tutaonana naye. Kama unamtafuta Mungu kwa juhudi, unaweza kuzijua njia za Mungu. Mimi sihitaji kumtafuta Mungu kwa njia ndefu wakati saa zote namwabudu. Lazima nijue hatua zake, lazima nijue kishindo chake, lazima nijue anapendelea wapi, lazima nijue anapita njia gani. Mateja wateseke kumpata, na mimi niteseke kumpata. It's not fair. It's not fair. Kwa hiyo kama unali impossible rako, saa zingine ni kupata mchumba, anza kugundua Mungu anapitaga anga gani. Kiona anakupita huwa ana kawaida. Si msingizi. Ndivyo alivyo. Si msingizi. Ndivyo alivyo. Saa zingine anashikaga wachumba mara moja moja. Hayo. Kama unafikiri nakutania kasome habari za Adamu, mwanadamu wa kwanza, na Eva, mke wa kwanza duniani. Wala Mungu hakumsemesha Adamu. Akamwambia, Adamu ndiye alianza kujichanganya.
Ndiye alianza kusema, huyo ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Lakini sasa hiyo Mungu ametulia tu, amepiga pause, lakini amemshikilia Eva mkono wake mmoja. Adamu ndiye alikasema, yani nakwambia nikuhakikishie, mimi injini ya moshi naitwa. Ukiniachia huyo nitamtunza, sitamfinya. Nikimfinya mtasikia maumivu yangu mwenyewe, nikipiga mtasikia anajipiga mwenyewe. Niachie, maana ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Nakuhakikishia ukiniachia yuko salama. Mungu akamwambia take her. Yesu maisha. Ukiona li impossible lako linasumbua, tafuta Mungu anapitaga kona zipi. Nakwambia lazima upossible. Pigia Yesu makofi, lazima upossible. Miongoni mwa vitu Mungu alisema na mimi, nilipomwambia Mungu, Dr. Eliona Kimaro analeta maono magumu Mungu. Magumu. Mungu lakini unatupaga nafasi ya kukazia huku. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivisikia kwa radha ya tofauti, very palatable, ni pamoja na kitu nataka kizungumza sasa hivi. Watu wengi wakizitazama impossible zao, yani wanakata tamaa. Watu wengi wakifikiri impossible zao zinawakatisha tamaa. Nitangaze nikiwa na akili timamu asubuhi ya leo, katikati ya impossible kuna celebration, kuna sikukuu. Lakini katikati ya impossible utaona vitu ambavyo wasiokuwa na impossible hawavioni. Katikati ya impossible, mwenyezungumze kwa haraka haraka, fikiria. Nimewafikiria wa Tanzania wanalipia gharama nyingi sana kwenda kuona mechi ya Simba na Yanga. Fikiria leo ungeambiwa lipia shilingi 200,000 kwenda kuona tone la mafuta likidondokea kwenye pipa alafu linavyojijaza. Mimi hata wangeniambia milioni nalipia. Hujanielewa, umeelewa? Ukaambiwa leo unalipia shilingi ngapi kwenda kuona tone la mafuta? Maana yule mama alisema nina chupa moja tu ya mafuta. Ona agizo la Elisha, nenda kazime mapipa na mapipa na makontena ya majirani zako wote. Sio majirani zako watatu, wote. Sasa usije unakachupa kamoja alafu umeazima vyombo vya mwana nyamara vyote, vya makumbusho vyote umeazima, alafu na mimina kwa wingi. Lazima uwe mwangalifu, lazima umimine tone. Maana kachupa ni kamoja, alafu vyombo vya mwana nyamara vyote. Nisikilize, sijajua watu wanapokea nini ukisikia namna hii. Sikiliza, yale uliona madogo jana, Engineer Mushi kwenye maombi anasema yatapewa thamani, yatathamanishwa, yataongezwa thamani yake, yatapewa thamani. Kule Rungwe mimi ninakokaa, nimewakaribisha, nimesaini mkataba na wawekezaji, wametoka Kenya, halafu ni Wahindi. Sasa wale Wahindi wanakuja kwenye parachichi, hawahitaji ile parachichi nzuri, wanahitaji rejects. Yani ina tuparachichi, tuko kama kucha tuingine. Kwa hindi wanatutaka wale Wahindi. Wameweka bonge la kiwanda kinakamua avocado virgin oil. Sikiliza, yanakamua product inaitwa avocado virgin oil. Yani ni mafuta ya kiparachichi ambayo bado ni bikira. Na unafahamu kwenye bikira, unafahamu kwenye Biblia, kitu kinaitwa bikira ni cha thamani kubwa. Lile parachichi linauzwa mafuta yake kwa bei kubwa. Lakini nikutangazie kwamba mafuta haya yanatoka kwenye tuparachichi tulitokataliwa kwenda Ulaya. Kwa hiyo kazi ya ile mashine ni kuongeza thamani kutoka kwenye parachichi lililokaa kama goroli na kuleta avocado virgin oil. Sikiliza,
kusikiliza kazi ya Mungu ni kukuongezea thamani. Pokea kwa jina la Yesu. Ongezewa thamani. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mbegu ya haradali ijapokuwa ndogo humea na kukua, kisha nyuni wa angani huja kufanya viota. Mungu alete toka mashariki, toka magharibi, toka kaskazini, toka kusini, alete kwenye mmea wa punje ya haradali inayoanza na wewe. Mungu akupe thamani, Mungu akuinue, Mungu akupe thamani. Mataifa na mataifa watoke mbali, waje wafanye viota. Nyuni, nyuni, waje wafanye viota, wakae kwako. Uwe mama wa mataifa, uwe baba wa mataifa, uwe mama wa mataifa, uwe baba wa mataifa. Uongezewe thamani. Sikiliza. Sikiliza. Uongezewe thamani. Njoo, nitapotea. Nitapotea, ebuka. Sikiliza. Umeielewa vibaya impossible. Umeielewa very negative. Yani impossible ni mtaji hujawahi kuona. Kwa sababu wefikiria. Nilikuwa nazungumza habari. Wangeniambia lipia kwenda kuona maji, kwenda kuona mafuta. Unaodondosha katone kamoja, linachemka linakuwa pipa zima. Unachemsha, unadondosha katone kamoja kwenye ndoo, linachemka linakuwa ndoo lizima limejaa. Yani ni movie ya ajabu. Mwambie jirani yako ni movie ya ajabu. Sikiliza, katikati ya impossible yako. Nizungumza siku ya kwanza kwamba kuna mambo hayawezi kutokea nje ya impossible, ni pamoja na hili. Yani Mungu hawezi kuja kufanya muujiza nje ya impossible. Yani lazima impossible iweko. Nitangaze asubuhi ya leo, usiogope impossible yako. Hiyo ndio itakakuletea movie. Ganga mara, koma nayo. Mbele yake uko ushindi. Koma nayo. Just do it. Anza kufanya leo. Just do it. Ngoja. Ni mama mjane na watoto wake wawili ndio waliona mafuta, ndio waliona filling station ya mbinguni, full stop. Kama unafikiri nakutania, hata waliokuwa nje kwenye viunga, kwenye mji wale mama hawakuona, kwa sababu Biblia inasema rudisha mlango. Wakati nasotea nyie mkweko, mwenye kuenjoy ni mimi, lazima nirudisha mlango ili msione kinachoendelea. Msije mkaniambia shoga, msije mkaniita katikati ya muujiza. Ndio maana nawafungia milango. Kwa nini nilipokuwa nasotea mlikweko? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaiona impossible ni mtaji? Wangapi wanaona impossible ni mtaji? Utaona vitu ambavyo dunia haioni. Ngoja tuzungumze taratibu. Kwani ikapigwa amri Danieli auawe. Yani auawe Danieli. Akakamata Danieli akatupwa kwenye tundu la sindano, tundu la simba. Tupwa kwenye tundu la simba, kwenye yadi za simba, kwenye uwanja wa simba. Mimi nakataa leo. Kama mnanishitaki, mnishitaki kwa Roho Mtakatifu. Mimi nakataa leo. Hakuna mtu mwingine ambaye hakuwemo kwenye tundu la simba ambaye aliona malaika akifika akimwambia simba, how are you lion? Waliongea Kiingereza, how are you lion? Akasema, I'm very angry, nina njaa. Akasema, kwa leo you are not allowed to swallow Daniel. Unabisha ulikuweko wewe kwenye lile tundu. Kuingia kwenye impossible sio tatizo.
kuna vitu vizuri ndani ya impossible. Sasa wengine wote walikuwa wamelala sebuleni, walikuwa naangalia TV. Unafikiri wanaifahamu movie? Malaika alishukeje? Usichukie impossible. Wala sio ya kuacha vipindi kwa sababu ya impossible. Impossible ina vitu vizito, lakini huwezi kuviona nje ya impossible. Lazima ukaviona ndani ya impossible. Sikuwa naelewa kwa nini Biblia saa zingine nasema furahini mnapoangukia kwenye majaribu. Furahini mnapoangukia kwenye majaribu. Furahini unaweza kufurahia jaribu. Ila leo ndio nimeelewa, unapoangukia kwenye jaribu, uko ndani ya jaribu. Pia kuna movie. Pia ndani ya jaribu kuna movie. Kuna raha ndani ya jaribu. Utaona vitu wengine hawaoni. Utaona peke yako ndani ya jaribu. Yaani ni Daniel peke yake alimuona simba. Malaika kishuka. Alafu anamwambia simba, hujara siku ngapi? Usifikiri kilikuwa kitu rahisi tu. Yaani alifika tu kanuna. No. Kulikuwa walipiga na pambio. Waliimba na Daniel na yule malaika. Alafu akasema muulize huyo. Akasema wewe ndio umeweka kumwadhibu huyu Daniel leo, si ndio? Wewe ndio umeweka kumla. Yaani nakupoteza appetite. Appetite pata. Biblia inasema akamfunga simba makanwa. Aliona hiyo movie, yani malaika anachukua limdomo la simba, analinyonga, alafu analiletea ile cherehani, tunalishona yaga majunia kule Mbeya, akaifanya pa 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 pa. Nyamaza makanwa, yamefungwa mpaka kesho. Sikiliza, ungenielewa, ningemwomba Mungu. Malaika aliyeteremka kwa Daniel, ateremka katikati ya adui zako, ateremka katikati ya impossible yako, ashuke. Malaika njoo, malaika njoo, malaika njoo. Usije malaika wa kawaida, uje malaika uliyeteremka kwa Daniel, uje. Impossible zote zipossibike. Sasa zingine nashauriana na watu. Nashauriana na watu kwamba sasa zingine ukiomba sana hivi, badili maombi. Mwambie hivi, wewe malaika uliyeteremka kwa Daniel, uko likizo? Akwambia siko likizo, mwambie teremkia kijito nyama. Hujasoma kitabu cha Waebrania kinasema malaika wa Mungu ni roho watumwao. Miongoni mwa raha za malaika ni kutumwa. Yani ni kutumwa. Yani wenyewe ni watumwa. Wanatumwa saa zote. Wanapiga ngumi bara. Unapigwa ngumi ya upepo. Unakula chali. Kituo cha kwanza Moi. Mwambie Mungu atembelee kwenye impossible yako. Unisikilize mtumishi wa Mungu. Ndio maana nimesema pengine tusifike kwenye kifungu tulichokisoma asubuhi ya leo. Umewahi kuona katikati ya impossible? Katikati ya impossible. Yaani katikati ya impossible ndipo ambapo wakina Shadrach na kina Abednego na kina Meshach walionja moto, waliona malaika, walisalimiana malaika ambaye nje ya moto hayuko. Yaani usitake uyasubiri mambo nje ya impossible. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Usiogope. Umeielewa vibaya impossible. Impossible ni kiwango cha Mungu kujitukuza zaidi ya nje. Yaani anajitukuza zaidi ya kawaida. Kwa maana nikwambia mara kwanza kwamba Dr. Eliona Kimaro analeta vitu vigumu. Muwe makini naye. Analeta vitu vigumu. Nakwambia aliposema impossible, 2020 ni kipindi cha impossible kupossibika. Mlitaka wote mtoe shukrani ya pekee. Kwa sababu anawapeleka kiwango cha juu mno. Mimi sijaelewa. Mimi ningetamani nibaki hapa niwe mwanafunzi wa Eliona Kimaro. Analeta dose nzito. Inazoti nzito. Yaani unaelewa maana anapokuambia 2020 ni mwaka wa kupossibika. Maana yake ni mwaka wa kuona ambavyo hujaviona kabla.
Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Ni mwaka wa kuona mambo ambayo wengine hawajaona. Ndio. Jamani, dakika zetu zimekwisha. Tunaahirisha tena kesi mpaka jioni. Koti simama juu. Chini ya Musa. Njoo uombe mtumishi wangu. Haleluya. Pigia tena Yesu makofi mengi. Na hili ni tatizo mchungaji, kwamba uwa unairisha kesi umesha tuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kitu alichomalizia pale mwisho, kwamba kuna malaika uwezi kuwaona popote mpaka kwenye moto. Haleluya. Kuna feva uwezi ukaiona popote mpaka kwenye moto. Kuna vitu uwezi ukaviona. Tumishi wa Bwana Yohana akupata ufunuo wa kitabu cha Ufunuo akiwa mahali pa kawaida, alikuwa kisiwa cha Patmo, mahali pagumu, akiwa ametupwa kule ndio alipata neema ya kupata kitabu cha Ufunuo, katikati ya hali ngumu, katikati ya eneo ambalo is impossible. Hapo ndipo unapata kitu kipya, unakutana na favor mpya, unakutana na neema mpya. Mchungaji umetuvuruga. Hebu inua mikono yako juu kabisa. Sema, ee Bwana Yesu, katikati ya moto nikuone kama mtu wa nne. Katikati ya moto nione neema yako. Katikati ya magumu nione upendeleo wako ambao nisingeuona mahali pengine popote, katika jina la Yesu. Kama ulivyomtokea Shadrach, Meshach na Abednego, ukamsaidia na Danieli katika tundu la simba, ukampigania Yusufu katikati ya vita yake kule gerezani, hata katika kuuzwa kwake ukampigania, kama ulivyomtetea Yohana katikati ya ile shida aliyotupwa kisiwa cha Patmo, katikati ya gereza alilofungwa Petro na akatoka, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, katikati ya jambo hili ninaona haliwezekani, tokea kama mtu wa nne. Tokea e Bwana, jifunue e Bwana, jifunue e Bwana, kwamba uko humu ndani, kwamba uko katika umoto, ili niweze kuona mkono wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana jifunue, mwambie Bwana jifunue katika moto huu, jifunue katika impossible hii, kwamba nimeingia Bwana katika hii impossible. Tokea kama mtu wa nne Baba, katika jina la Yesu. Anayetusikia kwa njia radio, anayetutazama kwa TV, kwa Upendo TV, anayetutazama kwa TV online, na kila mmoja aliyeko mahali hapa, Baba tunawaombea asubuhi ya leo kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu. E Bwana, umesema nasi jambo zito, jambo zito kwa kinywa cha mtumishi wako Mchungaji Yona Mwambeta asubuhi ya leo. Umesema nasi e Bwana ya kwamba kuna favor hatuwezi tukaiona tusipoingia ndani ya impossible, tusipoingia humo ndani ya jambo lisilowezekana. Baba, maana yake umetupa tangazo la kuingia ili tukuone, la kuingia ili tukuone, katika jina la Yesu. Wapo wanaona uoga wa kuingia, mpe ujasiri, lakini kuna mwingine yupo ndani yake tayari. Baba tokea, jifunue yawe, kama ni habari ya familia, kama ni habari ya kazi yake, kama ni habari ya utumishi wake, kama ni habari ya ndoa yake, kama ni habari ya mtoto wake,
kama ni habari ya kazini kwake, kama ni habari ya kampuni yake, kama ni habari ya biashara yake, yuko katikati ya moto. Tokea kama mtu wanne chifunue parike sete yaba ya kaparamu kwa sendiri paya baba. Tokea kama mtu wanne Bwana chifunue wazi wazi katika jambo hilo, maana ukitokea ulifunga makanyo ya simba, uliafunga makanyo ya simba katikati ya moto. Hata sio rahisi mtu kuona kwenye moto, lakini ukahakikisha Nebukadreza anaona ndani ya moto, ukahakikisha anaona na mtu wanne papa papa. Tokea ndani ya impossible yake riaba saparapa kaya masekiri paya parikatesa paya bando. Ni wewe msaidie mtoto wako huyo, piganie, piganie, mpiganie sahi, piganie sahi mahali alipo, mahali alipo. Mwingine yuko nchi ambaye sio nchini kwake, anapita mahali pagumu. E Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, karaposaya, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, kati kati ya nchi hii. Hana vibali, hajapata vibali. Baba msaidie katikati ya umoto, katikati ya umoto apate vibali vinavyompa uhalali wa kukaa katika nchi. Msaidie Bwana, maana hata akisikia dalili ya mafua anajisikia vibaya, anajiuliza anaendaje hospitali. Baba, damu yako isipite katikati ya hiyo impossible. Umtoe Bwana, umtoe Bwana. Mingine ni kesi mzito inayomkabili mbele yake. Baba, ingilia kati peke yako, kama hajafanya baba, favor, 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 neema yako katikati ya huo moto. Ni mtoto wake, yuko mahali popote pagumu, anamwangalia mtoto wake, anaona ni impossible. Baba, kama ulivyombadilisha Sauli akawa Paulo, badilishe mtoto wake kutokea Sauli mpaka akawe Paulo, na Petro wake asife gerezani, Petro wake asife gerezani kwa jina la Yesu. Yesu, zikubali na uzipokee dhabihu na sadaka tunazokutolea asubuhi ya leo, na tutaendelea kuomba leo tukikuambia Mungu, tokea, tokea, tokea kwa ajili ya mtoto wako huyo, tokea kwa ajili ya huyu mtumishi wako. Mambo mengine hawezi kumweleza mtu, lakini tokea, tokea Mungu, tokea tu akuone kwamba upo kwenye huo moto. Haukutokea wakati wanazungumza na Nebukadreza, haukutokea wakati wanabishana na Nebukadreza, haukutokea wakati wanapelekwa kwenye moto. Ulikuwa unawasubiri kwenye moto, ulikuwa unawasubiri kwenye moto. Here we are Lord, here we are Lord. He Bwana, tuko hapa, tuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, huyu mtoto wako yuko hapa, huyu mtoto wako. Enough is enough, enough is enough, enough is enough, enough is enough. Tunabadilisha duty, tunabadilisha kazi, tunabadilisha majukumu yote, uyabebe wewe, ukimpigania na kumtetea wewe peke yako, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu katika Israeli na yeye ni mtumishi wako. Wanasema anakuabudu wewe, kila siku tunamwona akiomba, vimemsaidia nini? Mungu wasiseme yuko wapi Mungu wake, waseme tunamwona Mungu wake akimtetea na kumpigania. Thibitisha na neno lako juu yake, e Bwana, kwa namna ambayo watasema hakika huyu ni mtoto wa Bwana, hakika huyu ni mtoto wa Mungu, na kweli Mungu anampigania, kama walivyotamka wa Misri. Bwana, na wa Misri wao wakatamke ya kwamba, na tukimbie, na tukimbie, maana Bwana
anawatetea wa Israeli kinyume chetu. Bwana anawatetea wa Israeli kinyume chetu. Tunatabiri kwenye madhabahu hii na wachungaji wako hapa na wainjilisi wako hapa. Tunatabiri asubuhi ya leo ya kwamba hao wa Misri wakimbie. Hao wa Misri wakimbie. Tunatabiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Katikati ya impossible yako uone mambo ambayo dunia haijawahi kuyaona. Uone the second control ikifanya kazi. Utukufu wa Mungu uende pamoja nawe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba mchungaji Dola Mwambeta, leo asubuhi umekamilisha zamu yako. Lakini tumeondoka na kitu kipya ndani ya mioyo yetu na tumepokea. Na tunakuombea baraka pamoja na mama mchungaji. Na nimegundua kazi zako ni nyingi mno. Na sijui una muda gani wa kukaa nyumbani hivi ukatulia. Lakini Bwana anajua utumishi wako. Ninasema kama mwinjilisti lakini niko kama baba sasa. Umri wangu unanipeleka kwenye ubaba. Wewe ni mdogo kwangu kiumri. Na Mungu akubariki sana. Na Mungu akutetee sana. Na Mungu akupiganie sana. Hatuna cha kusema, hatuna lugha ya kutamka ya kutosheleza juu yako wewe. Na Mungu akubariki sana sana. Ujumbe huu tunaopata, Mungu akuinue tena kwa nafasi nyingine. Tumepokea, tunakushukuru. Na tuendelee kutoa sadaka zetu na praise team wakiendelea kukusifu Mungu kwa muda huu. Kama umane wangu kao asubuhi uninyeshe mvua yako Yesu, nakutamani, nakutamani Bwana, kama umane wangu kao asubuhi uninyeshe mvua yako Yesu, nakutamani, nakutamani Bwana, kama umane uangukao asubuhi uninyeshe mvua yako Yesu, nakutamani, nakutamani Bwana, kama umande, kama umande wangu kao asubuhi uninyeshe, uninyeshe mvua yako Bwana, mvua yako Yesu, nakutamani Bwana, nakutamani, nakutamani, nakutamani kama umande, kama umande wangu
kao asubuhi. Uninyeshe, uninyeshe vua yako Bwana, vua yako Yesu. Nakutamani, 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 nakutamani Bwana. Unineshe, vua yako Bwana.